Nachukua fursa hii kwanza kama katibu wa chama cha ODM kuwashukuru wenzetu wa vyama tanzu vya Azimio kwa kuidhinisha pendekezo la chama cha ODM kwamba kufuatia kuteuliwa kwa mheshimiwa pia wandae kama waziri wa kawi tuwe na mheshimiwa Junet Mohamed akichukua nafasi kama kiongozi wa wale walio wachache ndani ya bunge la kitaifa, na pia pendekezo lililotolewa na chama cha ODM kwamba mheshimiwa Mili Odhiambo achukue nafasi ambayo itaachwa na mheshimiwa Junet Mohamed. Kwa hivyo kumekuwa na kikao cha wabunge wa Azimio na wameidhinisha kwa kimoja kwamba hao ndio watakuwa viongozi wa Azimio ndani ya bunge la kitaifa. Nataka niseme asante sana kwa niaba ya chama cha ODM kwa kuunga mkono pendekezo letu. Jambo lingine ni kwamba tumekuwa na mkutano mzuri sana kwa sababu kuna baadhi ya waandishi wa habari wako hapo ambao wamekuwa wakieneza uvumi kwamba kuna vyama ambavyo vinapinga mapendekezo yaliyotolewa na chama cha ODM. Nataka nitangaze kwamba vyama vyote tanzu vya Azimio viko pamoja, vimeungana, hakuna mgogoro ndani ya muungano mzima wa Azimio. Tunazidi kufanya kazi yetu kama wale ambao ni wachache ndani ya bunge la kitaifa na bunge la Senate. Kwa hivyo msiwaamini ndugu zetu ambao sitawataja hapa kwa ajili za kiusalama. Najua nimetembea bila ulinzi wowote. Sasa naweza kusema kitu nikafumaniwa, lakini nataka kuwa encourage kwamba tuwe tukitoa semi za kweli, na sisi kama viongozi wa Azimio tuko radhi kila wakati mnapohitaji kujibiwa masuala yote ya kuhusu vyama vyetu ama muungano mzima, tuko tayari kufanya hilo. Kwanza kila mtu ana haki ya kutafuta uongozi cheo chochote katika chama, na kutakuwa na mazungumzo kwa sababu mazungumzo yetu sisi wana ODM hayafanywi katika vyombo vya habari. Kama katibu ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba chama kinafanya mikutano ambayo inahitajika ifanywe. Kila wakati ambapo kuna swala la kuzungumziwa utaniona nikiwa waambia kwamba tumeita mkutano wa kamati kuu, mkutano wa PG, mkutano wa vitengo vyote vya chama. Kwa hivyo swala hilo zima tulisema wakati tulikuwa na mkutano wa mwisho kwamba kutakuwa na consultations ambazo zitaendelea, na hakuna hapata haribika jambo lolote kwa sababu si mara ya kwanza kumekuwa na vacancies katika chama, na kila wakati tumeweza kupata formula nzuri ambayo inaridhisha kila mtu wakati ambapo tunajaza mapengo yanayoachwa na watu ambao wanaondoka. Nataka nikudhibitishie kwamba chama cha Wiper kiliwakilishwa katika mkutano huu. Naibu kiongozi wa walio wachache mheshimiwa Robert Mbui alikuwa pale kutoka bunge la kitaifa, mheshimiwa Enoch Wambua ambaye ni seneta wa Kitui na ndiye naibu wa kiongozi wa walio wachache ndani ya bunge la Senate alikuwepo, na wabunge wengi wa Wiper. Unavyojua mimi ni katibu, mikutano yote inaanza kwanza kwa kuchukua sajili ya watu ambao wako kwenye mkutano huo. Sajili hizo zipo, iwapo kuna mtu ana swala lolote ninaweza kuwaonyesha sajili hizo, lakini hizo ni documents zetu sisi wenyewe. Lakini nimeziweka kwa ajili ya watu ambao wataibuka na hadithi ambazo si za kweli kwamba kuna mtu ambaye amesema hili ama lile. Kwa hivyo muungano huo uko imara na hamna